Last year, August, this country was going down to the dogs. And the president has stabilized the economy in less than 8 months. In less than 8 months, our economy is now stable, and we're looking towards now growth. Jana nilikuwa Bungoma na Mheshimiwa Mudavadi, leo nimekuja hapa. Cost of living is going to go down because Rift Valley has done well in maize planting. Sisi huko, huko sazile mnapanda mahindi, sisi tunapewa sufuria kwa kichwa. Isabidi tununue mahindi sasa. I just want to request, Your Excellency the President, that bei ya mahindi iende juu au pate pesa kwa kazi yao. Iyo tu peke yake. Love you, nakuwa sawa.